Ouais, caca. Mungu ni mkubwa. Ah sana. Mungu mkubwa ndo watuumba si wote hapo. Ha? Eh. Ajabu kweli. Mungu anashangaza. Mimi nilijua wewe utakakuuliza mimi ndani. Ndio mimi. Eh, ndio mimi. Eh, yani huku mimi huku naangalia tu mazingira kwa ajili ya kushoot nyimbo zetu. Mimi ndio yule manager yake David. Eh, hapa. Nakukumbuka. Ndio. Yani wewe mshukuru Mungu kwa na mimi. Na mimi huone nikitokea sasa mnatokea kaa chafia. Vup kwa mshtukizo. Si ndio wewe uliyekuja Dodoma Mirembe wewe kaka? Mwaka juzi ukuja pale Dodoma. Hivi unajua duniani wale wawili? Ndio, lakini ni wewe. Ovyo. Wewe ndio hajapona vizuri. Mwenyewe kama unamtukana kimoyo moyo.